Hebu nisikilize basi mke wangu. Eh? Kwa nini sasa utaki kula? Basi tuende hotelini tukale wote. Lakini si nimekwambia nimeshiba. Sasa kwa nini hata mimi umekataa kunipikia? Nimeshindwa ni kwa sababu sijui chakula ukipendacho. Samanini. Shamshikamo. Malabu. Batele vipi? Safi kanyama. Nimekuja kukusalimia. Karibu mwa tatu. Sawa, ila nilikuwa na maongezi na wewe nje. Nani mkazungumze? Ficho, ficho, ficho. Ripoti. Asiye mwanangu usitumalize vitu vyote vya mundani. Sikiliza. Tatu ni snitch kama snitch wengine. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kujipoza tu. Ila mtu wangu ule. Mwanangu. Chapo basi wai na hiyo afuje na hela nzuri babude. Baridi. Ila mimi tatu mtu wangu ujue. Ah wewe teleza wewe mtu wako wewe Mungu. Nisikilize batuli. Mimi nimeagizwa na Hussein. Kwamba anakupenda sana. Na anachotaka yeye ufanye juu chini ili uweze kuachika kwenye hii ndoa. Tatu rafiki yangu. Yaani basi kama kuna mtu anatamani kutoka kwenye hii ndoa ni mimi. Yaani hata sasa hivi najiuliza ni kosa gani nifanye ili madebe aweze kunipata haraka shoga yangu. Rafiki yangu, kwa nini wewe unashindwa kufanya juu chini ili uweze kutoka kwenye hii ndoa? He! Basi hizo njia naziomba. Alafu wewe. Hayo mambo yako ya kijinga jinga siyataki. Ujue nimechoka maswala kubembelezana bembelezana, unanielewa? Wajinga kama wale siwataki waje hapa. Na kama una marafiki wa aina ile wasije hapa kwangu. Utakuja kumuua mtu hapa. Usinipe kesi. Sawa? Ficho. Ficho. Twende ndani. Twende ndani. Ah. Tatu. Mbona uko hivi? Alafu upo kama mtu anayekimbizwa. Kuna nini? Yaani mume wa Batuli amesikia kila kitu ambacho nilikuwa naongea na Batuli. Na amenikimbiza kweli na mapanga. Wewe. Vipi kuhusu Batuli wangu? Batuli wangu hajaumia. Tatu, Batuli ni mzima, yuko salama? Sijui chochote mimi. Okay, vipi sasa kuhusu mchongo wetu nilokutuma? Nimefanikiwa ila kiasi. Basi, ngoja subiri nikamcheki Batuli wangu hawezi kufanya hivyo. Fresh, karibu ndani. Mimi ndani hata siingii bwana hapa panatosha. Okay sana, kusikiliza tu. Bwana sister, mimi nimekuja hapa na kipengele changu na kunisaidie. Vitu gani tena kija? Hapa unavona nina mali nimekuja na ikabondi. Umoja utavipenda. Unaona mali hiyo? Wewe, pochi kama umetoa wapi kija? Wewe acha tu. Kuna pochi ya gari hata mwenyewe sijui kwa nayo hivi. Naika bondi lakini. Nzuri, ni oji kwani? Yenyewe hiyo. Mbona na vingine hivi? Wow. Nzuri pia. Sasa sio hivi tu. Hadi begi lenyewe lote na kuachia hivi. Ehe, okay, niambie shida. Nini tena? Sasa mimi hapa kipengele changu. Yana pataka kama sio 15,000 basi hata 20,000 tu. 15,000. Au 20,000 tu. Kwa nini unaviweka baada ya muda gani hivyo vitu? Ndani ya siku mbili mimi nimekurudishia hela yako. Siku mbili una uhakika? Kabisa yani. Nakupa shilingi 20,000. Lakini naomba kama ni vyako sitaki uniangushe. Ah hiyo imeisha. Yaani usipoleta siku mbili vitu vyako unaviuza. Usiviuze mimi nakuletea. Okay sawa. Nakuja.
Sawa poa. Sawa. Aye. Sawa. Aya, pesa hii. Sawa. Lakini, nomba, ndani siku mbili ulisema. Basi huo vitu nitaviuza. Usipoleta pesa yangu. Mimi sina gamba mbamba. Basi tutajuana. Tutajuana tu. Sawa. Aya, kweli. Shukrani. Aya, usijali. Jirani yangu, mimi nimekuja kuomba msamaha kwako. Kwa yote yaliyopita naomba aishe. Naamini kuwa kweli Hoseni na mimi tumekukosea. Kwa hiyo nimekuja kuomba msamaha wa dhati baba tu. Naomba tusamehe. Unajua alichokifanya mwanangu? Mwanangu ndio chanzo cha kuvunja ndoa ya mtoto wangu. Kwa nini nimsamehe? Na kwa nini nikusamehe? Yaani yule mimi sitamsamehe hapa mpaka ahera. Lakini mume wangu. Lakini nini naye? Kwa hiyo unaona alichokifanya ni sawa? Niko chini ya miguu yako baba tu. Naomba msamaha yangu. Naomba msamaha kweli ni hali ya ni halali yako. Kukasirika kweli tumekukosea mimi na mwanangu Huseni mama tuli. Naomba mume wako nisamee jamani. Mume wangu, hebu muangalie mama watu na umri wake huu. Afu namwacha nakupigia magoti kweli. Naomba umsamee. Hebu dada nyanyuka. Penzi ya kweli hayafagi. Tena yapotei. Ila yakosagi misukosuko. Tena yakosi paparazi. Hao wanafiki wanangato na puliza. Oh, wanapenda kukuona we ukilia kwa ondo shere. Ayaya. Tena wanajita vipopa ya kikukota. Sawa mama. Inawezekana mwanao Hoseni umemlea vizuri. Lakini dunia ndio umemharibu. Kulikoni? Mama, mwanaume amenipiga. Nani? Madebe amenipiga nusu aniue. Madebe kakupiga? Subiri. Halo? Ndiyo mimi. Sasa fanya hivi, njoo hapa nyumbani mara moja. Ndiyo, sasa hivi. Sawa. Uwe stopa, uwe kanali, uwe unavyo vyote babude. Nimekujaza bega zote hizi vina nyota. Hata kibatari alivyoamua kuondoka mimi sikususa wala sikuyumba kwa sababu nilijua mwamba kizota upo mwamba kifua unajua. Umeshindwa kuimbisha babude tukapata hela amana unaleta 20,000. Sipo ungeweka bondi ushamua kuweka bondi ungeweka hata ukapata 70. Maana sisi hatuna haja kugomboa vitu tunachoamua sisi ni mchongo wa hela tu. Unaleta 20,000 sasa ndo nini babude umeshuka viwango. Sasa ndugu yangu Huseni. Sipo tunashukuru tumepata hiyo hela. Hapo yenyewe nimemuhimisha kinoma ule sister. Uwezi amini, alikuwa nataka kutoa 4,000. Nikamwambia sio kweli utoe 4,000. Nikaanza kumuimbisha kumuimbisha ndo katoa hiyo hela. Alafu kitu kingine nikwambie ndugu yangu. Tatizo vile viatu vyenyewe vitatu vidogo, alafu vishatumika sana, ndio maana ile imekuwa ndogo kama hivi. Vikakuwa vipi nafikiri? Ingebadala zaidi hapo. Yaani bandidi kweli mmeamua kuniibia. Pamoja na kumtuma kote, mama uniibie. Wewe. Naona sasa unaleta mazoea. Mwezi nani hapa? Kabla hujaongea na mimi chunguza maneno yako na kuyavalisha kaptura. Mimi nilifanya hivyo kusudi kabisa kwa sababu nilijua nitakutuma dili langu alafu utaenda utafeli. Kwa hiyo niliamua tujipoze kabisa. Alafu unajiona wewe na huyu kijacho wote nyewe wajinga. Sasa na wewe 20,000 vipi? Kijacho. Kwa nini mmeamua kunifanyia mimi hivi? Yaani kabisa unajua mimi ndo nimekuja kujitafuta.
afu mnaamua kuniibia kweli? Tatizo sio hivyo. Sasa ukilalamika sana mwenyewe naumie, sio kama siumii. Kwa mimi vitu vangu navipataje sasa? Basi asikie. Haina shida, mimi nitajua navipata vipi. Sawa. Mimi nafanya na kusaidia kwa sababu moja tu, nakupenda. Kama isingekuwa mimi sikupendi nisingefanya haya yote. Sawa. Sasa yale maneno yako, mbona jinsi mtu unajua anayekusaidia nani? Haya maneno yako uko na nchamba. Koma. Sasa hivi hapa unalia, afu mimi ndo nimeshikilia mpini sasa. Kataa sasa uone, utakubali kwanza kuwa na mimi? Sasa unifanyia majege kama siku ile. Kwa mimi hapa natoa roho yangu hapa ujue kwa ajili yako wewe. Sawa. Sawa. Ukubali? Twende. Hivi nikuulize swali. Huyu mwanangu nimekuozesha kwenda kumtesa, kwenda kumpiga. Kwa nini lakini unajui thamani ya ndoa wewe? Yaani mimi hata sijui nielezeje ili muweze kunielewa. Mimi sijampiga mke wangu, eh? Wala sijainua mkono wangu mimi kumpiga mke wangu. Ukweli ndio uko hivyo. Kwa hiyo huyu chizi si? Huyu chizi? Sina maana hiyo. Kama mzee mmeamua, eh, kushinikiza kama mimi nimempiga, basi naomba mimi mnisamee, eh? Nipeni mke wangu, tuondoke nyumbani. Mimi naomba radhi, mnisamee kama nimekosea. Eh? Nipeni tu mke wangu tuondoke. Sawa. Huu hapa kafika. Kinachofuata, lete talaka. Lete talaka yake hapa. Sasa mzee, ndoa siku mbili tu. Eh? Leo nimpe talaka. Mbona inaonekana kama hii ndoa nyinyi mdeka nazili tu ili mtoto wenu akaone mkate wa chumba. Eh? Maana yake nini? Mimi sioni sababu ya kumpa talaka mke wangu bwana. Mimi sina maneno mengi. Sasa mimi labda mnihakikishie kwenye kikao hiki kwamba mimi talaka nitakayoitoa, nitaachana na wewe uliyohitaji hiyo talaka, ila mke wangu nitaendelea kuwa naye. Unaona anavunitusi wewe? Unaona anavunitusi wewe? Punta. Mimi samaki. Wale. Ni nani? Yaani basi aishi. Toka bwana. Ni nani basi aishi? Ficho. Ficho.